Naitwa Mheshimiwa Regina Nyeris Changorok kutoka kaunti ya West Pokot. Leo hii ningependa nichukue nafasi hii kuwashukuru wote ambao wako katika uwanja huu ya Kishaunet. Kwanza nataka niseme asante sana kwa ninyi nyote ambaye mmehudhuria. Kwanza ninajua jambo hili ambalo linatendeka hapa leo hii ni jambo ambalo linatufurahisha kama viongozi ya kaunti ya Pokot. Ninajua ya kwamba leo hii tungekuwa na mheshimiwa governor wetu, mheshimiwa Moroto, mheshimiwa Kosing, mheshimiwa Rotino, mheshimiwa Lomnokol na senator wetu Lonyangapuo. Lakini kwa sababu ya kazi ambazo ziko ambazo hawangeweza kufika, nimekuja kwa niaba yao wote. Kwanza ningependa tu kusema ya kwamba kwa sababu hiyo wengi wetu wamehusika ama wameondoka kwenda kuangalia mambo ya usalama katika kaunti ya Pokot. Tumekuwa na usalama mwingi kwa muda ambao uliopita. Lakini muda siku tatu nne hivi kumetokea shida fulani katika kaunti hii ya Pokot ambayo sisi kama viongozi tunahusunika. Kwa sababu ile urafiki na ile umoja na ile usalama tumekuwa kwa ule muda zaidi ya mwaka moja ni jambo ambalo limeleta maendeleo katika hii kaunti kwa ule muda. Na kwa hivyo mimi ningesema ya kwanza kwamba tuna laani kitendo kama hicho, na ninajua wale majirani zetu wote ambao wako pamoja tunaishi karibu na wao, ninajua ya kwamba hawapendi jambo hili. Kwa hivyo wale majangili, wale ambao waliona ya kwamba usalama huo unalete maendeleo na wamekuwa wakiishi kwa kutusumbua na kuharibu mali ya wenzetu na mali yetu pia, wameona vibaya. Nataka nikemee, nataka niambie tatizo hiyo tabia ni tabia ambalo imepitwa na wakati, ni tabia ambayo sisi hatutaki. Tunataka nchi hii na kaunti hii ya Pokot iende mbele. Kwa hivyo mambo ya usalama ndio imesababisha wengi wetu tusikue hapa. Na hata hivyo ningependa kusema ya kwamba ningeshukuru wafuatao. Kwanza ningependa kuwashukuru board and the FGM board yetu ya Kenya. Ningependa nishukuru UNICEF. Ningependa nishukuru UNFPA. Ningependa nishukuru kaunti ya West Pokot kupitia mheshimiwa governor wetu. Ningependa nishukuru UDO. Ningependa nishukuru World Vision Kenya. Ningependa kushukuru pia West Pokot Network. Na ningependa kuwashukuru Athletics Kenya kwa sababu ya kufanikisha hii sherehe ya leo hii. Hii sherehe ambaye ni ya anti-FGM ni sherehe ya kipekee. Na ni sherehe ambayo sisi kama kina mama tumepewa nguvu, tumetiwa nguvu na tumeona ya kwamba serikali yetu ya Kenya, serikali yetu ya kaunti ya Pokot, all the NGOs ambao wameparticipate. Kwanza ningependa kushukuru serikali ya Kenya kwa sababu ya kukua na board ya anti-FGM ambaye wako na chairperson ambaye ni mama mheshimiwa Kilimo. Na jambo hili limetokezea ini miaka minne imeishi miaka minne na tumeona matunda yake. Kwa hivyo mambo ya anti-FGM, mambo ya ukeketaji ya wasichana katika kaunti ya Pokot ni jambo ambalo ninaamini sasa hizi percentage ya wale ambao wamekataa kutahiriwa ni 75, na ile percentage ambaye bado yuko chini ambaye bado wanafanya mambo haya kisirisiri ni chini sana. 75% is a lot of improvement. Ni mambo ambalo tunaona kama viongozi ya kwamba tumepika hatua. Na ninaamini ya kwamba tukiendelea hivi, tukiongozwa, tukisaidiwa na kaunti ya Pokot, tukisaidiwa na serikali ya Kenya, tukisaidiwa na NGOs, na sisi wenyewe pia kujisaidia. Ningependa niwaambie wa Pokot ya kwamba
mambo ya ukeketaji ya wasichana.